Slums, Nanyuki Water and Sewerage Company has held an open day in the area where residents have gotten an opportunity to express their water concerns directly to the company officials. Most of the residents lamented about water disconnection problems, citing high water bill charges and high penalties that have accrued over time. Ni mzaliwa hapo wa Majengo na nafurahia sana kwa sababu ya NAWASCO kuja kuangalia zile shida ambazo zinaendelea hapa za maji. Kuna ploti zingine ambazo maybe zilikatwa maji kitambo na wanasema ya kwamba wanaweza unaweza lipa pole pole. Na hiyo ni kitu ya maana sana. So mimi ile kitu naweza sema nashukuru sana NAWASCO kwa sababu ya kujifikisha hapa kwetu na kufanya kazi na kutuonyesha ya kwamba maji ni uhai. Tangia wakati kampuni hii ya maji ya Nanyuki Water and Sewerage Company kifupi NAWASCO waliposhika usukani kutoka kwa manispaa iliyokuwepo wakati huo ikiwa serikali ya manispaa ya mji wa Nanyuki, kwa hakika hatua ni kubwa sana tumepiga kutokana nawa wana NAWASCO. Tangia wakati walichukua usukani wa kusambaza maji hapa katika mji huu wote wa Nanyuki. Changamoto zilizokuwa hapo hivyo mbeleni wakati wa serikali ya mitaa, yani municipality, changamoto zilikuwa nyingi sana kwa upande wa maji. Kwa eneo ya leo ambao tuko ni eneo ambayo inaitwa Majengo, ikiangalia Vingido na soko pia, lakini Majengo specifically imekuwa ni mahali ambapo tulianzisha kampuni. Kulikuwa na shida ya vitu ambazo tunaita flying toilets, hawakuwa na vitu kama siwa, lakini mbele kabisa tulishikania na WSTF ambayo ni Water Sector Trust Fund kuleta Absan project ambayo ilikuwa inaitwa Absan, kukuja kuimprove choo ndio tu avoid maneno ya flying toilets ambayo ilikuwa inaleta maugonjwa mingi. Some sporting action now and the Kenyan